Kiumia kia mwetu dhudho wa kiama kia Jubilee mwena wanaikuru kwa mokira ado magana matada tokuma kiama kia UDA ado wage magana mere na merogo etano ne madhamire kiama inekeu. Kiharo inekia gisulisuli ni kwa meba asho ero mamo kiriro ni mutafarero wa mehango wa Jubilee naikuru James Karemi uria ugete ni meketi ugo dhudho wa kuona kure uhotani wa gedhura no kerene kia mweri wa kanana kire keire. Nia jeta wa Karemi wa igajo? Mwikari wa Naivasha na nenie ndira tongoria gikundi giki kiretwo Jubilee operation rudi nyumbani na nikiambiriirie wira wira uyu twahirwo ni rais riria twari state house atwirire thiei muchokie ciana citu na atimia itu nyumba tondu nio morite na riu atimia ya murona ha mena yeru ni a UDA na ni machokete mucie na umuthi niguo twapokera atimia adu kuma UDA magana meri ma 50 na ni haria tutari na risarimari ya kumakinyira kono tuvandwo na no tuteithiririo no tumakinyire kwa uinge tondu muthe nitungi arisi vandu ngiri ithatu no tutina hota kumarehe no ni twarehe aria twahota chipta nili defect last week mi ndio nimeleta wakale wote wamesema anafuata hii mrengo kwa sababu tulikuwa huko na mnajua vile ilifanyika. Sasa siku ya leo nimekaribisha hao wote, wangekuwa wengi sana. Karemi ugete mogaro na reshiri ya regia te kiama kia Jubilee getire na romereri mwena wa Naikuru. Kiama kia ukiri na hinya na wona matuko maria matigarete merogo etano. Magoko roma kuwa hado makiria kuigira kiama inekeu. Umekaribishwa sana na nyumba yenu bado hiko. Tuko sawa pamoja na nyinyi. Na sisi tunasema mukaribu, hii ni chama chenu. Ni ile tu mulikuwa mmevuka kidogo na tunajua nyinyi ni watu ya Jubilee. Hiyo uongo mulidanganywa, mumeigundua na sasa mumekaribishwa tena kwa nyumba na vitanda vyenu viko kwa nyumba ndio mkalala Jubilee leo. Na chakula chenu ziko kwa Jubilee. Kwa hivyo mimi naomba chama cha Jubilee itoe mikono kwa mifuko. Ikuje mashinani, watu wanataka kurudi. Na ndio tumezidua mradi wa leo ambaye ni Jubilee operation rudi nyumbani. Na leo ni Exodus kuhama tuazimio. Atimia niyo aigihari amebashio ero makiuga one kuumana na gokoro madhakaruwa newe wa moriro gotweka mwenyinyi wa Raila Odinga. Kihita hita nirene kia mweri wa kanana. Kwa majina naitwa Elizabeth Nyambura Muirore. Mimi ndio nilikuwa ninaongoza timu inaitwa UDA Women League. Chama yetu iko na wamama 15,000 kutoka 12 counties za Mount Kenya. Tumeamua tutarudi nyumbani. Sisi wote tumeshatoka, tuko Azimio, tunasema baba na mama ndio wametosha. Nimekuja kuunga hii mkono ya Jubilee Operation Rudi Nyumbani formed by James Waiganjo Karemi. Aria madhamire kiama inekeu maugete ni makenete kushoka moshie na reo ni makorika kumadha kura shiazimio matore inemoode. Grifo tera sheshenia Otana TV, jitagwa William Wahome.